jamani yangu ile kitambo sana tulikuwa tunapenda kuchunga sana. Tumekaa kuchunga sana miaka mingi sana. Nimekaa hapo nimeona naweza haribika sana kwa maana na drugs. Sana mamangu amenilea, hakuna siku mimi kunifukuza yani kima alikuwa ananifunza tabia mzuri mzuri. Baba mamangu hakuwa anataka kusikia kitu kama hiyo yote. Aniambia nienda shule, alikuwa anapenda mtu akuwa afadhali hata street, unajua street hata ukiwa hata hapo hivyo. Kama una mtu akufikiria sana, huwezi kula vitu mbaya mbaya kama madrugs hivi huwezi. Kosi nasomea ni ya mechanic. Ya kuhusu hii wiring gari. Kuna ya nini? Kuna metalwork. Ni kosi nzuri sana. Sasa ndio unasema hata nikimaliza hii kosi yangu naweza enda huko nje nipate kibarua fulani hivi niwezalisha na familia.